Tuleku Uganda Lifestyle. Nzwe Salina Sif, Line Mutebi Mahali. Tuline Ediga Wikifisali kuwa maulida ago. Agenja wa uwa agesi kamu kasera kano. Wagobeleda nadala entertainment shows. Nadala kutibia zenja ulo. A show ya uncut nkaka soji manjibulu njinyo. Yelena kwa NBS TV. Kuwela ko awala babili yao kukuli Zahara Toto kusani Anatalia Ozi. Na ye insights zino uba dogo bidira mwalu unu Zahara Toto abita chikala kila kumpeo za programu yeo chiwade chituta kabanga anduza almost a week the week si bili week si nga bili nga wano tewa kola bonna keizi ya wade ko za Anatalia Ozi kusani keizi uyo field master wa ya wadagiza kukubanga kuwe chila kacha Zahara Toto. Akavayo galaga nti wainzo kubawo utakanya wakati waba na babidi wakati wa Zahara Toto kusani Anatalia Ozi ya insonga lwachi ulaba wakati wa chakola bombi ila insonga lwachi wa kezi ya atula mchifo cha Zahara Toto. Sele bisi inga nga utukula wano wanozele mahali chiba chikaluwa nyo kubanga tukula fembinga tuino utakanya watu ino kubanga tukanya chimu ino kubanga tuuliziganya nga tutegera gana kubanga tuwaweleze ishi ndo chikola chi nechivayo. Otherwise nga tuwatu nituanyize wali mu production ya fe tuizo kujano nga budi umatu tunuleri tuizo kujano nga bituoga ya tebi kuatakana inangu izo utanyumila chetukola chi chetuwaweleza. So bano buta kuatakana wabwe nga wechivayo kubanga isi ya so kubanga chogelwa yesongola chi omu alibali atumula na kola chi na hii wanuwe bisira vya katu wa mani ya bimuchiri zami ya mtawana jami kama seniors yes hati wakula kwa kalisole suna vila wa mtawana so ninoza mbibi chali no umanyi mahadi experience ya wakati wa miaka jami jami experience ya ba no siye ya ba na mwana akitake ni jenda ya professionalism hizo kwa siye chi ni jenda ya njini tuliba saji ya wako siye niye mchana kwa wako mbusu niye ba hati kwa doku for some time kubachara lechisoboka abe waita wano kata waita waninga bakula kalisulisi kubachara chuchoku suwa kundi sente nechi la chichi wasa baka wano utakanya kwa hapwe nesi suwe ya tembu sitara zeni besi kweli eso kuku umali baka nengu chachari kutakanya kwa hapwe mwana hati ya teka wate sibai ni teka wabalala so nchunganzi no chisobola kubela kutakanya kwa hapwe waluo ya sparking nga ya leto obuzibu nchi tso mukana baka kati kwengeri jole so buzwe butiso kondeke bad bila tukiyo ne zahara wabacha wabacha akola ili SNL chimpo close munya tokola wikire weekend programs bati yakuja ku weekend zikoka ni service ngo bunyi tote bila babulijo because at bali bazi wabaji kabazili ndo kwa dobika bidu nako jiga loko ndo meza jia ke abuzi ne zikalo kati ke abuga afika ma TV zahara wabacha la bikiri ne mloze yange chika computer bila munga ambo manyi ngijola beka bidu nako kwa jiko weekend go refresh kwa sababu napata jali mwenda na wewe kwa ni TV mna watafu bi waje kwa weekend kwa ni BS ono DJ Mark ano spachi da kakula program yetu watu ndio bangi ndio ngacha soma hit maker au na kwa weekend watch tegeela ni ugra kwa zitu video zinasema ni nzuri zuri na DJ wa weekend watu wanakuwa nakuza bulijo baje kuzi kwa Saturday ni wako na so ni mndoze yangi kwa sababu wale wa video nao katika Zahara na Ana ninga ni just a movie station. Aba ga promoting ngono mvubuka. Please. Fanya chochote sobo. Simu promoting ni yakati ole ina program je yako endelea amani. Kwa tizara cha kunyo kula hidden mu SNL. Utachokozwa ni kwa ni card. Watch tegeera. Kati ngine ni fact ni TV yako ndo ni ngine bichali ukia busi ya kuwa wakati. Ana banga ni preserve je kubiri. Ninga station is really serious. Tuna bara mtu akaja tena gangu atengeno daily. Bao muzabu muzabu. Ya dachi kwebe kubanga sikuwe kusosyo chikawa dachi kuba nga kuwa weekly na mba yukusu. Nye banga idea ya jia. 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 Wakanya. Na inga ni professional. Kwa mbibia wako media ni nje na radio station za improviza. Nga DJ wa weekend wa Mr. DJ wako wa weekly po programs. Wanga program yesa we muza patafu bizi wako la na hee. Ama sabidi izi nga jiplaning. Watch tegeera. Kwa hivyo watanyuma leo. Yako dabo kimi after 7 days. Watch tegeera. So ndo ji planning ya. Atenga audience ba yakunga. Ah, audience ba yakunga. Ndo ji planning ne jiange ni full package. Ngawa ndo zibakola aba pocket batu kwa kupa fanya ku meza zani. Ne give them time. Ndi vitanyuma lero. Abantu echikumi abakula abi bayinga kutada weekend ile ndako.
Watch there. That's why they were times. Mindo the Zahara, one preserving it. Umani walo mahadi nechi dara. Zichendo waza. Skiza nyumba ntu. Umani ulimutu wako nechayagan. The fact that inti baba jeri nga kolabo. Inti nene wade wako langachi nga kolabo. Zendo waza atoku baula chiba. That is baba baudi baula. Chiba techi dara. Zendo waza zoku bau. Nga wali wo ensonga lwaki tebakola collab. Wanga e collab esigale kolanga collab. Bicho nawo chimanyi. Bwe bamuno siyo kode se watu akobya collab. Nyombera balongo tetwa kobya collab. No, ensonga lwaki baba jayo bonna, yesola chi baba gala bonna. Andi wa sporting ali bonna lega tu kwasi kati brand je bazimbi. Ne wote ka opere tu bwa jeko yagende mas. What nothing is kola company. Tuba na se. Nyesaga kubana fyanti bana. Ne yewa wo sam. Oda kumulana yakwa program nereyi. And people watch that program. Ne ku YouTube inako views nyingi. Kwa the brand ibaji simba ndani kati kala kati. Even if they depart from biba bi. The brand ndani kati weli. Watch tegeera. So kati bobo bakoze sa mukama oja gara ja kuteka. Cho bitu tuba tuba cho gamu atu. Ana jale ku. Kusaidio. Asa no kuba ku. Jagala we full omulabi. Is it making sense okubanga te bakola bonna oba tichina bizibu. Ana chirunyo kwanga abaula because tumanya brand za another Zahara. Aso fradi unagende kweru watu wali wamanyira face m atabo nawo yagende omulundi gumu changunyo kubangu kwa wanyisa gukololo kuna kololo kutanu kukolaboti nenga siba chali bonna ali kati chimakono mtu cha sobola karebili zara byakola na tabisobola of course na yati chalu na kulwa chitegera yi tabisobola ati yori ye mwa mabara njola kozi wolo na ife jali wolo nene ya ukinji bache ukole ya is it sabula Elastibu ni yakola chini? Yakola. So, wanzo kubwa maybe, sija gama iti chitufu, sija gama iti wabachichamu, ni chisoro kubanga waliwo obzubo na uzo kubanga tewasoza kubanga wakula kuna mkasera kama. Maybe inga with time baji yakola chini. Obanga maina chivazi imba, okubanti. Chichindi mbwa, wale company nga ni biesa tata sikuweni. Personal issue, tuizwa kuchanga nye program. Mina mamu jagenda bugenzi, chuchijia kuhunzi. Hache mani contract zina ina. Kwa kazi mna ibina bitu ibina kuzi no. Chini wa Uganda contract ya kule yeji ya government. No, chini wa chini kuhunze. Ibina tu yenda kuzi no. Ole da watu baadhi na iba kora. Iranga ba mani. Chuchuwa kani. Nti sometimes ukusiku kulo mtu ngoyo. Musoro kubanga muina mtu dene mtesa. That is chitu ita contract. Timagamba chino. Ngo contract jewa ina. Ngoenda bako. Ngoenda migambo biyange. Ngoenda contract jekole ya liyeji. Ya gafumi. That's why istia nyazi mamu wadogu kademu. Katikeno kwa istia nyazi ya kola. Wekole ukea iyo wa luda wa. Jase mbili. Hata tutunda ma. Tutuona ba uchiri wo. Ugama antina haka. Katiki zampu wanoli. Radio sanyi mgu ilizi corporate. Yase nusa sulu msala. Wakozo wakani 25% mdaso dino na haba goba. But bakiriza ba wagobe. Baba forcefully, yaba kwe forcefully. Bakiriza baba kwe. Nyo kena basa nga wani mkote. Ati nati tichia waka kwa hati ye. Akumule kumula wako la kwa hati nyinga ya mkome zao. So kwa Uganda jika mkontra kiti Uganda wangi. Chukwa nyoka kwa ziwa government. Yewa private institutions. Inaka ati bayi yao. Odeo kede kwa chema kakasuku baani wakila fula kemirimu. Kasuku salu vado. Neno fiasiti ya newa abani. Bagenda kwa radio sanyo. So jika mkontra kiti Uganda. Kwa zina sema kwa lidena hao. Anyway, chiri wo, chejo kubanti inakuzino umualo za hatoto. Haba nitachana mkira programu ya Anikati Karakata. Nga iwaji hita, nga ozi unekezi iwaji kola. Na hee, chiri mawega wacho, yunabi cha tebeleza buwa. Na hito manya, wali omuku katuwabula chi, tuwabula mulio. Mweta niso kutebeleza bocho, ebisi ingela uizo kwe sanga bichi, bitufu. Obula tia yuta ya bitufu tuja kukakasa za hano, kuigani lifestyle. Ya chino chari chitufu, oma chino te chari chitufu. So, yona, tunyo kumanga tempo zitu ya kumina kumuku tuguno, tubenga, tubiwa. Na ye, maali nechila, okubanti wano, tebacha alina collaboration, ngeji wabandu na hindi. Chinzo kumanga chiba kuingeje chiba kosamu, obo kuongela kukua, chiba cha minu ngebili. So, kukilizo obo kuongezi. Wana ngejewe zimba munga, tupeleka na singa mune. Naso yomasu okula mninga, tupeleka na singa mune. Ulinga watako mwana ya mchaa fedinga. Mwana te bossi wibali. Ya, mwana vengkanda. So, ulimasa ukuwe ya wakula? Ya, ukula mwane. Ya, wadaga sile kati siku after 5. Azina tatete wa manja ulu. Mwana kwa mwana kwa mwana kwa tako zinga msajia wangayaliwe yeka. Kwa mwana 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 kwa mwana
bachizimbira ambane kwa za producer wabwe kubatamba naye yaso no situla ko mwa producer batubere kola ya ni msajja mu muzadde no bochitegeera bana basitu mu ndi gumu kati wibwe chikosa kubombi akani kizi bajimwe muyeka kali naye chemayiti naye ngeri jibagenda ba mu ngabo situla ba situla mu professional jibagenda ba muzimba mu ataja kufuka ngana yaso no chikubaika ngo mtu ati no nyumirwa ngembera bwezo kuba kutabuza bagali kwangu gobeda Ugandan lessons. Just say nasif, the name of TV Mbahadi.